kutwara mu mbuto msiriyose. Nipende kuchukua nafasi kukaribisha mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikuletea katika televisheni yetu ya Imani Hai. Tumekuwa tukimletea mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo vinamhusu mama yetu Bikira Maria. Na hasa kwa namna pekee tukiendelea na kipengele cha sala mbalimbali ambazo zinatumika katika kumsifu na kumheshimu mama yetu. Nikukumbusha kama hujasubscribe basi nikuombe usubscribe channel yetu ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata matukio, kupata mafundisho ambayo tumekuwa tukiyatoa kupitia TV yetu. Leo kwa namna pekee tunaenda kuiangalia sala hii. Na sala hiyo ni sala ya kumbuka Bikira Maria. Sala hii tunaambiwa ni kati ya sala za zamani sana ambazo zilikuwa zikitumika na wale Wakristo wa mwanzo mwanzo. Mtunzi rasmi wa sala hii hafahamiki hasa, ila ingawaje jicho la wanateolojia wengi wanamtaja Mtakatifu Bernardo kuwa ndio mtunzi wa sala hii, lakini kipitia katika mafunuo mbalimbali, machimbuko mbalimbali, tunaona wanamtaja Agustino, wengine wanamtaja John Chrysostom kama mmoja kati ya watunzi wa sala hii. Lakini mimi mtunzi wa Mtakatifu Bernardo sina mashaka nao, kwa sababu ni mmoja kati ya watakatifu amefanya mengi kuhusu Bikira Maria, amefundisha na amechangia katika dogma mbalimbali ambazo zinamhusu mama yetu Bikira Maria. Sina ubishi wa kiteolojia kwamba ni Katunga, lakini basi ni sala nzuri ambayo inatusaidia sana kuweka matumaini yetu yote kwa mama yetu. Tunamkumbusha mama Bikira Maria pole mema, ambaye haijasikika kamwe kwamba alimwacha mtu yote yule aliyemkimbilia na kuweka matumaini. Kwa hiyo ni kualike mpendwa ambaye unafuatilia kipindi hiki kila siku, kila baada ya muda, uweke matumaini yako yote kwa mama, waga moyo wako wote kwa mtumaini katika hali zote ambazo ni kuachia simulizi fupi sana ambalo lilitokea miaka ya zamani. Zamani huko wakati wa Kristo wa mwanzo mwanzo, askofu mmoja ambaye alikuwa ni askofu lakini pia ni mfugaji, alikuwa akifuga kondoo. Kondoo walipotea kwenda nyikani, na yeye akaamua kutoka kwenda kuwatafuta. Aliwatafuta wale kondoo katika vilima vilima na mchaka na kadhalika, hakuwapata. Matokeo yake na yeye akapotea, asijue njia ya nyumbani. Na giza lilipokwenda machweo, sasa giza linazama, na jua linazama, akaamua kutafuta sehemu ili apate faraja. Na alipopepesa macho mbele, aliona kibanda kidogo, akahisi pale pana watu wanaishi. Na alipofika akakaribishwa na mama, na baadaye akamwona mwanaume, na baadaye akagundua kwamba hawa ni mtu na mke. Lakini alivyowaona ni kama watu hawakuwa na furaha. Akawauliza, mbona mnaonekana kama hamna furaha? Ghafla mama akajibu kwa haraka sana akisema, hapa baba, mke wangu ni mgonjwa na ameumwa kwa muda mrefu sana, na yeye kila tunapokwenda kumhudumia amekuwa akisema yeye hafi. Askofu akastuka akasema, haufi, inakuwaje mtu hafi? Basi naweza kumuona? Akasema, twende pamoja. Na kweli na askofu akaenda na akamuona, na akaanza kuongea naye. Yule mgonjwa neno lake ni hilo, mimi sifu. Akamwambia, na mimi upokee kifo, kwa sababu hilo ni jambo la kawaida na linatokea kwa mtu yote, na ni tendo ambalo linatatanisha. Lakini yule mzee alisifu. Basi askofu akataka kujua kwa nini anashawishika kusema hivyo. Akamwambia, naomba uniambie sababu ya wewe ambayo inakusadikisha useme. Akasema,
wewe ni Mkristo? Akamuuliza. Anasema ndio, mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkatoliki? Anasema ndio. Basi akamwambia mzee wangu, mimi niliapa kwa nafsi yangu tangu nikiwa kijana mdogo kwamba sitokufa kama padri atakuja kuniona, kama padri atakuja kunihamisha na kunifaulisha. Basi askofu akasema, mwanangu, ndani yako kubwa ambaye yuko hapa ni padre, na sio padre tu, ni askofu. Basi yule mgonjwa akapata nguvu, akanyanyuka pale kitandani na akafurahi sana, na baadaye akaungama, na baadaye basi akakata. Wakati askofu anaondoka, aligundua kwamba yule kijana, yule mzee, yule mzee alikuwa ni mfuasi wa Walendio, na alikuwa ameweka matumaini yake kwa Mungu. Kwa hiyo askofu akakumbuka kwamba hiyo sala ya kumbuka Bikira haijasikika kama kwamba mwacha mtu aliyekukimbilia kwako na kuomba msaada. Ndivyo ilivyotokea kwa Mungu. Alimtumaini Mungu, akamtumaini Mungu Bikira Maria, na akaweka nabii. Na hata kabla hajafa aliweza kufikiwa, na katika mazingira ambayo haya akaungamishwa na akafa kifo chini. Niwaombe wewe wapendwa wasikilizaji, mwendelee kuwa na matumaini na imani kubwa kwa Mungu na Maria, kwa maana hamtupi mtu, hamtupi yote yule. Asanteni kwa kusikiliza, na Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.